Ni the golden voice kaka jambazi on air. Kabla hata nije kuomba subscribe channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram toka kaka jambazi TV utakometisha kinoma noma. I say ngoma ambayo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana ya Mbyele ya kwake Mr. Nobody hatimaye imeachiwa rasmi. I say ni noma sana, ni bonge moja la ngoma kama mnavojua audio official audio ali release ya miezi mitatu iliyopita. So now amekuja na official video, ni bonge moja la ngoma. Ukiangalia quality ya ngoma hapo ni quality kali kweli kweli. Mimi nimependa hapa ambapo wanacheza cheza sana, nikimuona KCG kichwa cha Gloogle, nikimuona hapa Zacha kiselebuka kweli kweli. I say ni bonge moja la video. Mimi mwenyewe nimeipenda sana, nimependa sana kuanzia location na mavazi walioivaa. Wameivaa sana sana white. Mimi nimependa sana idea ya nyimbo hii hapa. Ni bonge moja la kichupa kweli kweli. Kama unavyojua Mr. Nobody na Moze Public TV ni mtu na bofu wake bwana. So nafikiri Mr. Nobody akaamua kuachia ngoma kali kwa sababu ya anko wake ambaye anakuja na vile vile ashazaliwa. I say ni bonge moja la kichupa. Mimi mwenyewe nime bali mwanzo paka mwisho. So kama hujafuatilia na bado hujafuatilia kabisa, nenda kwenye YouTube ya Moze Public TV. Video hiyo hapo utaiona kabisa, ni ya moto kweli kweli, ni bonge moja la video. So acha kufanya wewe subscribe kwenye channel ya Moze Public TV na kulike video hiyo hapo, na usisahau kucomment kwa sababu video ni kali kweli kweli. Mimi mwenyewe nimeipenda sana. Kuna sehemu hapa ambayo nimependa Moze akicheza na mwanae ambaye atakuja kuwa mtangazaji mpya. I say Moses inapendeza sana hapa ninapomuona Moses akicheza na mwanae. So mwanae wa kwanza kabisa ni bonge moja la kichupa. Mimi mwenyewe nimekubali mwanzo mpaka mwisho. So hapa nimemuona Moses kabisa akiwa na mwanae wanacheza kwa kweli. I say ni noma sana. So mimi ni the golden voice, ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram toka kaka jambazi TV utakometisha kinoma noma. Ningependa kufikisha salamu zangu kwa already Mr. MK Memphis, na mwandishi ni Thomas Mjeda. Sina la ziada, chao chao.